People's President Raila Amolo Odinga, viongozi wote wa Azimio tumekuja na wao na viongozi wote walio hapa, and I want to acknowledge my sister Paris Tobiko ambayo ni nominated senator. Tuko mirengo balibali, lakini sisi sote ni viongozi wa nchi inaitwa Kenya. Nimeangalia hapo, nimeona Inter-Ministries Union. Madhehebu ni balibali, lakini mmekuja pamoja kwa umbrella moja, ndivyo mjadiliane mambo yenu ya kuhubiri. Nasi wanasiasa, katiba yetu inasema Kenya ni republic ambayo ni multi-party. Yani Kenya haiwezi ikawa na chama kimoja. Huko tulitoka. Lazima kuwe na vyama zaidi ya moja. Kwa hivyo, kila mtu ajisikie huru mahali umechagua. Chaguo langu ni Azimio. Wewe sikia huru, hiyo mahali uko, kila mtu akona uhuru, wakua pande yake. Lakini sisi sote tuwe wa Kenya na tuheshimiane. Mwenzangu amesema, nitaongezea tu kidogo sana. Katika ili wa binadamu, iko sehemu moja, ni ulimi. Sehemu dogo tu, lakini inaweza leta utata. Kila mmoja wetu anatakiwa kuchunga yale anatamka. Tuko na ruhusa ya kucriticize. Unaweza shambulia kwa njia ya ukweli na facts. Tukishambulia kwa uongo, tutaleta fitina nyingi. Na sio kusema lazima maono yetu iwe sawa, lakini lazima tuwe na heshima, na ndio Waswahili wanasema heshima si utumwa. Tukiwa na heshima, tutakuwa na umoja hata tukiwa na tofauti. Ile kwa kimombo tunaita unity in diversity, unity of purpose. Lakini bila heshima, tukiwa nchi ya wakosa adabu, ya matamshi mbaya, hatuwezi tukawa na umoja. Hata hiyo mazungumzo iko kwa meza, tukiendelea, kila mmoja akisimama unakemea mwenzako, unamuita majina, hiyo mazungumzo haiwezi ikamalizika vyema. Lazima kuwe na heshima. Hata kwa hii Inter-Ministries Union, mukikosania heshima, hamwezi mukatembea barabara moja. Hata kwa kanisa, tukikosania heshima, hatuwezi tukaenda. Kwa hivyo yangu leo, ni kuongeza ya kwamba, bila heshima, nchi haiwezi ikaendelea. Na wakati wa kampeni nilisema, tusipochunga, tutakuwa nchi ya wakosa adabu. Ni sisi tutajiuliza kama tumefika kiwango hiyo, na kama hatujafika au tumefika, ni vipi tutakomesha ulimi kutangaza yale haifai kutangazwa. Mimi nataka kuwashukuru kwa muungano wenu, ni kielelezo kwetu na kwa kila mtu. Kumshukuru pia kwa sababu ya kutuita tuje tuombe nanyi. Na asanteni, asante Bishop kwa ile neno umetoa. Na nimekumbushwa wakati tulikuwa tunangojea kuingia, nikaangalia Biblia kidogo. Mimi si mtu ati wa kufanya quotation, lakini sio mtu wa kusahau sana, kwa hivyo nakumbuka yale nimesikia. Ya kwamba sio kila mtu anaitana Mungu Mungu au Yesu Yesu ataingia katika ufalme wa mbinguni. Wale wanatenda yale kitabu imesema ndio wataingia. Na hiyo inanieleza ukweli ya kwamba sio wale wanajigamba ni wa Kristo
ambao ni wa Kristo. Mkristo ni tabia. Usiangalie vile na nena, angalia tabia. Utajua kama mimi ni Mkristo, kama mimi ni mcha Mungu, au mimi si mcha Mungu. Ukiwa unaheshimu mali ya umma, twakujua na tabia yako. Ukiwa huheshimu mali ya umma, hata utuambie wewe ni mcha Mungu, tutakuwa na question mark. Ukiwa ujali maslahi ya wanyonge, hata ujiite mcha Mungu, tutakujua na vitendo. Kwa hivyo kwa viongozi wenzetu, na sio wale wako hapa ni Kenya mzima, tujue hawa wananchi, hata Mungu mbinguni, atatujua na vitendo. Kama kasi yetu tukichaguliwa ni kuwakanyanga wale hawana nguvu, ni kuwadharau na vitendo, basi hata tukijiita siku mzima, hatuwezi tukawa ni Wakristo. Na sio kazi yetu kuja kushindana mbele zenu ni nani Mkristo. Hiyo ni kazi ya Bwana. Mungu ndiye atajua wake ni wangapi, wengine ni wa kwa hivyo hatuwezi kuwa na mashindano mbele yenu. Kila mtu afanye yake, tuweke bidii, siku ya mwisho Bwana ndiye atajua kondoo wake. Mimi ningependa sitaendelea kushinda hapo. Ni kusema tutarudi wakati mwingine. Hapa ni nyumbani. Wengi wananitakia mema sababu inasemekana niko na boma Kajiado bado. Lakini hiyo ni maombi. Itakuja kuwa nia ukweli. Niko na marafiki wengi sana Kajiado, na kwa hivyo ni mahali mingi nimekanyanga, na kwa hivyo watu wanafikiria pia mimi niko na boma wapi? Bado, lakini dunia haijaisha, na bado Mungu amenipatia siku, nitakuwa kuja kuwa na boma wapi? Kajiado, sababu Kajiado ni Kenya. Asanteni, bila kupoteza wakati, wacha ni muita.